Manga MLTV. Wow. Right. Okay, for different woman and sleep. MLTV. Mpenzi mtazamaji wa MLTV, najua kabisa tufuatilia muda kama na huu, na kwa sasa tuko hapa kwenye mto wa Mchibaki, mto ambao unaunganisha kijiji cha Kazimia na kijiji cha Kabogo. Nafikiri nikitaja Mchibaki umeelewa vya kutosha kabisa. Usiku ya leo mbunge mchaguliwa tarafa la Fizi kwenye ngazi ya jimbo, Mheshimiwa PESHI M'TENGYA PRINCE, ameweza kuweka jiwe la msingi siku hii ya leo. Ni yapi maoni wanaovuka hapa mara kwa mara watakwenda kueleza? Atakwenda kutueleza ni magumu gani ambayo waga wanapata hapa kwenye kuvuka hapa. Mjambo dada. Jambo. Labda ungeweza kutuambia unaitwa nani? Naitwa Mwando Norbere au Bosele, mtoto wa Kabogo. Dada Bosele, ni magumu gani kwanza ambayo mnayonaga hapa kwa ajili ya kuvuka upande wa pili, Kazimia Kabogo, Kazimia Kabogo? Magumu ni kuvuka kila mara kwenye mtumbu, hauna pesa hautavuka, ukikuwa na makuni wengine wanakukataza hautavuka sababu ya makuni. Aonaga na hamu sana ya makuni hadi pesa. Sasa kama una pesa unarudia. Sasa hivyo ni magumu, watutilie kilalo tukuwe na pita mara kwa mara. Na mbunge PESHI M'TENGYA ameweza kuweka jiwe la msingi siku ya leo. Unaweza kusema nini kutokana na hilo? Naweza nikashukuru sana. Na unapata wito kwa ajili ya kuweza kumwambia, unaweza kumwambia nini kutokana na hilo? Kutokana na hilo watujengee tukuwe na vuka mzuri, sababu ile matatizo ya kulipalipa kila mara itutokee. Tutamchagua. Raia wenzako wa Kabogo, Kazimia, unaweza kumwambia nini kutokana na jiwe la msingi ile ambalo PESHI M'TENGYA anakwenda kuliweka siku ya leo? Raia wenzako unawaambia nini? Raia wenzangu, naweza nikawaelezea tumchague, sababu kwa hii msingi anatutilia hapa ni ya muhimu sana. Kila mara kuvuka kwenye mtumbo na ishatutilia tu kilalo ni ya muhimu sana. Tunaweza tukamchagua sisi wote wa Kazimia. Naam, tunakushukuru sana dada. Ndiyo. Na mpenzi mtazamaji wa MLTV, nafikiri umeweza kujisikilia matatizo ambayo inawakumba watu wanaovuka hapa Kazimia Kabogo, Kazimia Kabogo, kutokana na mto huo. Naam, kuna mwingine hapa, kuna baba mwingine ambaye atakwenda kueleza vile vile naye kutokana na magumu yanayoendelea hapa. Mjambo mzee. Salama salama. Labda ungeweza kuanza kujitambulisha. Mimi kwa jina naitwa Yasini Abdu Hussein Mungelwa. Naam, tunakuona huko kwenye mto hapa Mchibaki kwenye kuvuka. Kwanza ungeweza kutuambia huko hapa namna gani, sijui kama na wewe unavuka upande wa pili au bado umesimama hapa? Mimi niko hapa ni miongoni mwa waangalizi wa mto huu kwa maana ya kujenga. Naam. Ina maana niko kwenye kamati ya ujenzi wa mto huu. Na hiyo kamati nafikiri tuko watu watatu hadi sita kwa sasa. Naam, wewe ukiwa miongoni mwa wanakamati kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Mm. Unaweza kutuambia namna gani, kwa sababu tumesikia jiwe la msingi limeweza kuwekwa leo hii. Na unaweza kutuambia ni vipi ujenzi unaweza kuanza siku gani, na vyombo tayari vishakuwepo tayari au mambo yakoje? Ujenzi kifupi ni kwamba mimi niko hapa leo, Mheshimiwa PESHI M'TENGYA ndio ameweka jiwe la msingi kwa kuruhusu ujenzi uanze, na ukiwezekana Mungu akipenda kitupa maisha marefu, kwa sababu Mungu ndio mwenye kila kitu, ndani ya wiki moja au moja na nusu tunaweza kuanza kazi ya ujenzi. Na vyombo tayari vishakuwepo? Vyombo tayari vishakuwepo, tayari kuna Mungu amemjalia tayari amenana mifuko ya simenti ipo tayari kwa sasa kwa kuiona, kuna vyuma viko tayari, kuna gravier ya kutosha iko tayari, nafikiri mmeiona wenyewe pale. Kuna mchanga wa kutosha uko tayari, kuna mawe ya kutosha yako tayari. Na kwa sasa ninachokizungumza kama mimi kama wewe nahusika na nimo ndani ya kamati, katuachia pesa ambazo zinahusika na mambo ya ujenzi kwa maana ya chakula na kila kitu kwa maana ya kazi kuanza. Naam. Unatoa wito gani kwa raia wa hapa Kazimia kutokana na hilo? Kazimia na Kabogo. Kazimia na Kabogo na pembeni ya Kazimia kabisa na pembeni ya vijiji vingine.
ninaomba sana tukumbatie vijana kama hawa, mbunge kama huyu. Hizi kazi tunazozifanya zilikuwa kazi za serikali kuu, lakini kwa kuwa ni kijana ambaye ana uchungu, anaona wandugu zake wanavyohangaika, wakina mama, watoto, wazee, anajitoa kwa ule mshahara wake mdogo anaupata wa ubunge, anachangia kwa kuendeleza maeneo ya kwetu. Unamwambia nini yeye mwenyewe mbunge huyo? Mimi kwanza la kwanza namuombea dua kwa Mungu, Mungu ampe maisha marefu, kwa sababu bado kijana mdogo yule kijana. Bado kijana mdogo, anatamani afanye mambo mengi kibinadamu, lakini anachukua pesa zake anazileta kwenye kazi kama hizi. Na ninachoweza kuzungumza kwa kumwambia Peshi mwenyewe, Mungu ampe maisha marefu, kwanza namuombea dua hiyo. Na pili, awe na moyo kama huo huo, na isiwe hapa Kazimia tu. Naam. Na pembeni ya Kazimia, kwa maana vijiji vingine, na upata wa ubunge anachangia kwa kuendeleza maeneo ya kwetu. Unamwambia nini yeye mwenyewe mbunge huyo? Mimi kwanza la kwanza namuombea dua kwa Mungu, Mungu ampe maisha marefu, kwa sababu bado kijana mdogo yule kijana. Naam. Bado kijana mdogo, anatamani afanye mambo mengi kibinadamu, lakini anachukua pesa zake anazileta kwenye kazi kama hizi. Na ninachoweza kuzungumza kwa kumwambia Peshi mwenyewe, Mungu ampe maisha marefu, kwanza namuombea dua hiyo. Na pili, awe na moyo kama huo huo, na isiwe hapa Kazimia tu. Naam. Na pembeni ya Kazimia, kwa maana ya vijiji vingine, Mandolo, Lulenge, wapi kote, afanye kazi mambo kama anayofanya hapa. Na mzee, tunakushukuru sana kwa hilo. Ndio, sasa. Na mpenzi mtazamaji wa MLTV, nafikiri umeweza kujisikilia wewe mwenyewe. Ila usio na wasiwasi, tutakwenda kujua, na wakati ujenzi utaanza, tutazidi kusukumia video na utakuwa unaziona bila tatizo. Ila tu nikukumbushe tu, usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuwa unapata kila kitu kikitokea Kazimia, yani tarafa zima la Fizi, tutakuwa tunakusukumia bila tatizo lolote. Naitwa Miraji Nurdin, usisahau kubaki nasi pamoja. Manga MLTV. Wow. Zone de Fizi. Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Manga MLTV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Manga MLTV. Turn on notification. Like, share, comment. Manga MLTV. Wow.